Tumekubaliana mambo ya kahawa, mambo mawili ya muhimu. Wananchi wengi wanateswa na cooperative ambayo imechukua madeni makubwa makubwa. Sasa katika budget yetu, tumeweka pesa ya kulipa madeni ya cooperatives ambayo inaumiza wakulima wetu. Jambo la pili, tumekubaliana ya kwamba cooperatives wasiende tena kukopa pesa kwa mabenki, wanalipishwa 20%. Sasa tuko na pesa ya serikali, tumeweka bilioni 3. Hawa cooperatives ya wakulima ya kahawa wakope kutoka cherry fund ambayo ni 3%. Badala ya kwenda kukopa huko kwa mabenki, wanalipishwa 20%, inakuwa mzigo kwa wakulima wetu wa kahawa. Neguo kana tiguo.